Okay, tunakusikiliza tuone mtaa inasemaje. Yeah. Dada kunaga mwanaume mbo, wanaume ndo hao hao kufikishi kileleni, ndo atakufikisha kwao. Mimi mwenzako muhuni, afsi na kibla, nshakesha na mke wa mtu cha ajabu nikamkuta bikra. Hii dunia ina vituko bwana. Zunguka ujionee, unaweza miliki bunduki fukatekwa na bamedi. Woni tuko OG au niongeze maswali? Kati ya mchaga na sigara ni nani anetoka moshi? Mambo mengine uwezi ukayahadisia. Kwanza ni lazima kutumia Biblia. Nimeshakuchagua. Jamaa mnyama sana. Jamaa kuchagua sana. Yaani una bahati wewe. Alafu na masajeka kuchagua. Kujajiumiza akili alafu masajeka. Bro, umeandika mwenyewe? Ndio. Bro, utafika mbali sana. Bro, sasa naelewa. Kuna watu kibao mastaa waandiki. Hawaandiki hivi. Hamna kitu. Hii ipo. Mpango kazi aise. Acha mwanangu ana hip hop. Dah, moja mbili. Mungu atasaidia. Kaiwe. Chill mwanangu, sasa hivi pumzika wewe star nini, ushaingia matop flani nini.